Toa hii kofia Mboya, hii ni kofia gani unavaa? Unavaa kofia ya shilingi 50? Naweza kupa kazi. Before hata tuende mbali, kwanza toa hii kofia Mboya, hii ni kofia gani unavaa? Unavaa kofia ya shilingi 50? Hebu leta kofia moja hapa FCMG kwanza kijana asikie kama watu. Unaona hii ni hii ni kampuni gani? Fast Cash Music Group, eh? Iko na wewe angalia kofia. Unapiga kofia unakaa kama mtu. Chika adjust ile size yako. Tupa tu. Tupa huko. Hiyo ni kitu gani? Vaa kofia. Adjust kuvaa kofia ile. Leta na t-shirt. Kitu gani mzee? Hii na t-shirt pia iko hapa ya Fast Cash Music. Hizi mbona taja ya nini? Vaa na t-shirt utavaa na hii utavalia nyumbani. FCMG. Na viatu iko wapi? Leta na viatu pia tumpatie viatu. Kuna hadi viatu. Patie na viatu. Hii ni Jays. Hii hata nilikuwa navaa lakini patie Mboya atafanya. How much is this? 30,000. Hii ni Jays original. Hapana zile zinauzwa huko kama kunji.